tutakuwa na tiketi kwa maana itakuwa ni mwaliko maalum. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kwamba wanastahili kualikwa, basi waweze kuwasiliana na shirikisho kwa maana TFF ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata huo mwaliko wa kuingia kwenye eneo hilo la VIPA ambalo pia linakwenda pamoja na eneo la VVIP. Katika maeneo mengine, kwa maana ya yale ambayo sasa yanauzwa tiketi, viingilio ni kama ifuatavyo: VIPB itakuwa ni shilingi 1,000, wakati VIPC pamoja na viti vya rangi ya machungwa yenyewe itakuwa ni shilingi 20,000, wakati upande wa viti vya rangi ya bluu pamoja na viti vya rangi ya kijani kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio vya mchezo wetu huo wa Jumamosi wa Ngao ya Jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, kwa upande wa TFF sisi maandalizi yetu yanaendelea vizuri kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa saa 12 jioni uwanja wa Mkapa. Lakini ya kwangu kuna mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Hassan Bumbuli, na kushoto kwangu yupo kaimu mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ezekiel Kimwaga. Manake ni kwamba TFF tumezungumza ya kwetu, lakini kwa upande wao, kwa maana ndio watakaokutana katika mchezo huo, pia nao kivyovyote watakuwa na ya kwao. Kwa hivyo nikampisha mmoja baada ya mwingine aweze kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tusikie pia kwa upande wa klabu zao maandalizi yao. Kwa hivyo nikaanza na mgeni katika jamani, asanteni sana. Kwanza tunawashukuru TFF kwa maandalizi na kwa namna ambapo tumekuwa tunashirikiana kimawasiliano kuhakikisha kwamba mchezo wa Jumamosi unakuwa mchezo mzuri. Sisi kama Young African Sports Club tumerejea jana, nadhani mnafahamu, na leo tayari kuwasili kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama timu tuko tayari, management tuko tayari, uongozi tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu utakuwa na kitu. Mchezo huu kwa mwanzo wetu sio kwanza kutoa matatizo kwa kuwa kwa sababu kwanza naanza na bara ya jamii na jamii na kazi. Sasa tunaambiwa kaji nzuri kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatofauti. Kwa hiyo so far sisi kama Yanga Africans tuko tayari, na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF msimu huu kwa wale. Kama kawaida yetu sisi pale Jangwani tunajia nzuri, tunaloonekana kwa rangi zake tena na nafasi hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine, wakisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu kushindwa kununua. Kwa hiyo tunaomba katika vituo, mlete kituo pale, kwa sababu wana Yanga wanapenda kuja kuchukua vitu kwenye makao yao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wana Yanga wako tayari kwa kufanya mchezo huu. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na teknolojia na kufanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mko na kuwepo siku hiyo, na tayari tumepokea ripoti ya siku hii kutoka kwa
ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo sisi mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa. Sisi mkashangaa naye hapo. Hapo kwa mtu wote kisha sio kuanza mazoezi pamoja na kikosi cha leo. Kwa hiyo sisi tuko imara. Wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi, tiketi zitakapoanza kuuzwa tuchangamkie, tujaze uwanja kabla ya wao kuja. Kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi ndio tunakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF, najua na hapa kutakuwa na kituo pia. Zaidi ya hayo ni washukuru kuwapisha sawa ndugu zetu hawa nao wazungumze. Sisi ndio klabu ya kwanza kuzaliwa na hawa wakatoka ubavu wetu. Kwa hiyo namshukuru kwa heshima kwanza kutambua ukubwa wangu na ukubwa wa klabu ya Yanga kwa sasa. Kwanza sisi kuzungumza yale ya kwetu. Nawashukuru sana. Kama mtakuwa na maswali, labda ni baada ya huduma kwa ndogo kuongea hapa, alafu tuone tutafanyaje. Unaweza kusana mimi? Yes, akija. Kama kuna swali unaosana mimi na mchezo wetu huu. Hatujawapima pressure, lakini sidhani kama wana pressure. Mchezaji wetu hawana pressure. Kwa nini tuwatie pressure? Au kwa nini wawe na pressure? Mechi ya dabi, ukiachia pressure hizi zinazokuja huku nje mnazosema, kwa wachezaji na kwa management, sisi ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo naamini ukubwa wake ni ule ambao tunaona. Na nimetoka kuzungumza na wachezaji wa kufuzu kisaikolojia na wakuwa na kama mtu. Kwa hiyo hali ya kawaida sidhani kama kuchukua na kesho na kwa hakika ni kwa kuzungumzia kesho na kesho ni kuzungumzia kesho na kesho kama hauna maandalizi au kama sema kwa jina kesho katika hali ambayo unajua kwamba tulikuwa tuna dabi na ilikuwa ishapangwa tarehe 25. Kwa hapo tunachozungumzia sisi ni labda nijiunganisha na swala la mkubwa wa motisha. Motisha always inakuwepo, sio tu kwa mechi ya Simba. Labda kwa mechi ya Simba na Yanga inakuwa imebadilika, lakini motisha ipo na tuhakikishie tu kwamba wachezaji wako sawa sawa na wako tayari kwa huu mchezo. Tukiwa Port Harcourt Nigeria, nilikuwa nazungumza nao baada ya mchezo wakati tunaelekea uwanja wa ndege. Akili na mawazo yao yote hapo kwenye mechi ya dabi kuhakikisha kwamba tunakuja kuanza msimu wa nyumbani vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo lipo hivyo na wao na pressure yote. Na wachezaji wetu hawana pressure yote kwa sababu si mara ya kwanza kukutana na Simba. Mara nyingi tunaona tunafunga mara nyingi zaidi. Maswali mengine. Ambalo nje sitajibu maswali. Maswali yote hapa. Acha watuseme, lakini sisi kikosi chetu kiko imara na tunajitayarisha vema kuelekea kwenye mchezo. Shukrani sana. Naomba nimpishe ba mdogo. Habari za muda huu.
Awali tunashukuru kwa TFF kutupa huu mwaliko wa kuja kwenye ofisi zao, lakini pia kwa ushirikiano wa jumla ambao TFF wamekuwa wanatoa kwa vilabu hasa Simba kufanikisha mambo yetu haya ya kimpira. Lakini la pili, naomba pia kumpa pole uchovu ndugu yangu Bumbuli, unajua ametoka Nigeria. Nimwahi kwenda Potala kwa alipokuwa ni bali kidogo. Kwa hiyo alikwenda amerudi, kwa pole amerudi, safari ilikuwa sio ndogo. Lingine ni wapongeze Yanga kwa mashindano ya kimataifa wameshaonyesha matokeo yao mazuri sana kwenye hiyo mashindano ya Afrika hivi. Mashindano ya Afrika haina kufuru. Kama na timu nzuri, wana timu nzuri, lakini kwa wakati mwingine wanahitaji bahati. Kwa bahati ndio kwa wapo na tokeo kwa pale na dhani kwa kwenda pamoja. Kwa hiyo tumeona nafasi hiyo kwa kupongeza Azam FC pamoja na biashara ya kusoma kwa kwenda kwa timu nyingine, kwa sababu mwisho wa siku haya ni mambo ya kitaifa na wote ambao tunashika mambo ya kitaifa ya kimataifa tunafanya hivyo kutetea bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Azam na biashara kwenye hatua zinazofuata za mashindano ya kimataifa, ili baadaye tuendelee kulinda hizo nafasi ambazo tumezipata. Sasa kwenye dabi, Simba iko tayari. Mara baada ya tamasha la juzi la Simba Day, wazaji walipoa mapumziko ya siku mbili, na leo timu inaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya dabi, lakini pia na msimu unaokuja wa mashindano, kwa sababu baada ya dabi tunakaa siku tatu tunacheza na timu ya biashara pia kwa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo haya sio maandalizi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii, lakini maandalizi, tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu wote ujao wa mashindano ya ndani na yale kimataifa. Kwa timu yote iko salama, hatuna majeruhi mpaka sasa, na tuna nafasi kuomba mashabiki wa Simba ambao katika kipindi cha wiki tatu zilizopita wametuonesha vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza kwenye Simba Africa tumeshazidi watu zaidi ya 120, watu ni wengi, na tuliwaambia ingeno ingia katika manunuzi ya jezi mpya za Simba. Tumeweka rekodi mpya ya mauzo ya jezi, na juzi katika Simba Day tumeona uwanja umejaa saa 7:20, tiketi zote zimemalizika, pamoja na kwamba siku moja nyuma karibu masaa 5 na nusu hakukuwa na mtu tiketi iliyouzwa kutokana na shida ya ukosefu wa Ncard, lakini bado saa 7:20 uwanja mzima tutakuwa tunauza tiketi zote za kujaza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwenye mechi ya Msemaji na faida kwa shabiki wa Simba, tuendelee na utaratibu wetu ule, tukae tiketi mapema, tuende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi, tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mliona wakati pre-season pia tumepata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari, tunasubiri dakika hizo 90, na baadaye kama dakika zitakuwa zitoshi zitakazoongezeka ziwe za penalty au kama kutakuwa kuna dakika zile 30 za nyongeza, timu iko tayari. Hatuna